mdogo, sasa hivi atakuwa hapo madrasa. Sawa? Kama kwa madrasa unasoma mambo ya akhira kwa Mungu. Eh, unasoma mambo ya Mungu, unaachana kabisa na mambo ya uchokola. Usiwe kama halidi, unapenda kwa kama halidi. Hakuna anayependa. Najua hakuna anayependa kwa kama halidi chokola. Lazima uwe msingi ya dini mdogo wangu. Unakuwa kwenye msimamo mmoja. Unaelewana? Ndiyo. Hey, unakuwa kwenye msimamo umenyoka. Si unaniona? Eh, mimi sio kama vijana wengine mtaani. Mimi najua msingi ya dini. Na hata kama kitu kile kinakuwa strong man. Unaelewa? Eh, hey, ndugu wangu, usitake ile mambo sio kwa nini? Achana nayo kabisa. Akufaa. Aya kuna moto sasa. Naelewa, aya kuna moto mdogo mdogo. Mbona mbaya? Ile ndio kulogwa. Aya kuna moto.